Washukiwa wawili wa mauaji ya mwanafunzi wa chuo kikuu cha JKUAT wametiwa mbaroni na maafisa wa upelelezi hii leo. Mwanafunzi huyo Joel Juma mwenye umri wa miaka 23 aliuwawa kwa kudungwa kisu mara mbili kifuani. Wanafunzi wa chuo hicho sasa wanaitaka serikali wahakikishe usalama wao wakiwa shuleni, mbali na kuhakikisha haki imepatikana kwa familia ya marehemu. Mwili wa mwanafunzi huyo unahifadhiwa katika makafani ya chuo kikuu cha Kenyatta. We are in the advanced stage of our investigation, and I can assure you and the public and the country in general that tomorrow morning the two will be facing charge before the law court. Fatu shughulikiwe kwa sababu hatukutoka nyumbani kukuja pa kuuliwa na kunyang'anywa vitu, na it is so sad that mzazi anaweza pigia simu kuambia mtoto wake ameuliwa akienda kutafuta notes na alikuja shule.